Biashara ya mgahawa ina changamoto nyingi. Hivyo, unapofanya uamuzi wa kuanzisha hiyo biashara ya mgahawa, inabidi uwe mwangalifu. Video hii inaeleza mambo 11 ya kutafakari wakati unaanzisha biashara ya mgahawa. Sasa, hebu tuangalie mambo muhimu 11 ya kutekeleza wakati unapoanzisha biashara ya mgahawa. Kabla hujaanzisha biashara ya mgahawa, ni muhimu kutafakari mambo 11 yafuatayo. Moja ni mahali pa kufanya biashara ya mgahawa. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. 2, aina ya wateja utakaowahudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia kwenye mgahawa. 3, tafakari aina ya chakula na vinywaji ambavyo wateja wanapenda. Ni vizuri kufahamu aina ya chakula na vinywaji ambavyo vinavutia wateja wengi. 4, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya mgahawa. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara ya mgahawa na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia hayo malengo. 5, uchaguzi wa wafanyakazi wa mgahawa. Kwa kuwa mafanikio ya mgahawa hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu wa kazi ya mgahawa. 6, tafakari aina ya fanicha za mgahawa. Ili kuvutia wateja, ni muhimu kununua fanicha ya mgahawa ambayo itakuwa inavutia wateja. 7, tafakari aina ya majiko, mashine na vyombo vya mgahawa. Ili kupata ufanisi katika kuendesha biashara ya mgahawa, ni muhimu kununua majiko, mashine na vyombo ambavyo vitachangia kuwa na ufanisi wa utendaji wa kazi kwenye mgahawa. 8, bei ya chakula na vinywaji viwe vyenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei ya chakula na vinywaji sio ya chini sana kiasi cha kufanya biashara kupata hasara, au ya juu na kufanya wateja washindwe kuzimudu. 9, mtaji wa biashara ya mgahawa. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa na mashine mbalimbali na kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida na mali inaongezeka, madeni yanapungua na hata mtaji wa biashara kama unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu utengeneze business plan ya biashara ya mgahawa. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara ya mgahawa. Tumefika mwisho wa video yetu kuhusu mambo 11 ya kutekeleza wakati unaanzisha biashara ya mgahawa. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.